Ruto, unasema Wilbaro. Sisi tumetoka kule Central Province, Mount Kenya. Na mimi niliandika barua kwa mheshimiwa rais. Nishai angaliwe kwanza, ni ukweli ama ni uongo? Nilisema mtu boda boda angaliwe akiwa wa kwanza, ni ukweli ama ni uongo? Na pia nikasema iko barua moja nitaandika, nimwambie President Uhuru Kenyatta tunampatia heshima. Alituambia yake kumi ya Ruto, kumi. Yake kumi ya Ruto, kumi. Yake kumi ya Ruto, kumi. Na hapa ndipo watu wa Mount Kenya wamesimama na tuko nyuma ya Ruto.